الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين صلوات الله وسلامه عليه أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلله الحمد والمنة Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuwa na nafasi na fursa ya kufanya mazoezi juu ya kujikinga na mambo mengi katika maisha haya yaliyopo, kujikinga na maradhi, kujikinga na vikao ambavyo kwamba ni vibaya, ambavyo kwamba vampelekea mtu katika uovu, majalisi su maskani ambazo kwamba ni mbaya mbaya. Lakini takatufahamu katika mazoezi, Muislamu atakaniwa ajue kuna mazoezi sampuli mbili. Kuna mazoezi ya kidhahir, physical exercise, na kuna mazoezi ya ndani ya moyo. Leo nitawafahamisha hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu. Riwaya yake ilikuwa ni ya Muslim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'minu al-dha'if. Wa fi kulli khair احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وان اصابك شيء فلا تقل لو اني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله ما شاء فعل فان لو تفتح عمل الشيطان رواه مسلم. حديث هي يتفundisha nini katika mujtama? Yatufundisha ya kuwa mu'min ambaye kwamba ni qawi ni bora na ana fadhila kuliko mu'min ambao kama ni dhaifu. Kulingana na al-Imamu an-Nawawi rahimahullah, ameieleza hadithi hii ya kuwa al-mu'minu al-qawi, al-qawi fi al-ibada, al-qawi fi al-taqwa, al-qawi fi al-din. Ni mtu kuwa na nguvu katika ibada, na nguvu katika dini, na nguvu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utakuta nguvu hii al-Imamu an-Nawawi ameirejesha katika yale mazoezi ya kiroho. Na mazoezi haya ya kimwili ambapo kwamba tutafanya exercise, moja katika faida yake tunajua tutajiweka mbali na maradhi. Pia vile vile tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha nini katika faida ya qiyamul layl. Imepokewa na sahaba Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu ya kuwa Jibril alayhi salatu wasalam amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyitun wa'mal ma shi'ta fa innaka mujzi'un bihi wahbib man shi'ta fa innaka mufariqu wa'lam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil-layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kwamba sharaf ya mu'min ni kusimama yeye kwa usiku, na atuambia sahaba, nikimalizia, Salman al-Farisi radhiyallahu anhu akitupatia wasia sisi asema, alaykum biqiyamil-layl, jilazimisheni juu yenu kuhusiana na qiyamul layl. Kwa sababu gani? Fa innahu da'abu salihin qablakum, huo ndio ulikuwa mwenendo wa waliokuwa kabla yenu. Kisha faida ya pili, wa maqarabatu lakum ila rabbikum, inawakurubisha nyinyi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa mukaffaratun lisayiat, na inawafutia madhambi. Kisha akasema, wa mataradatu lidda'i minal jasad, na inafukuza maradhi kutokamana na miili hii ambayo kwamba tuko nayo. Kwa hivyo utapata ya kuwa mazoezi haya tunayofanya yanalingana na fadhila ya mtu kusimama qiyamul layl. Ukisimama qiyamul layl utafukuza maradhi katika mwili wako. Vile vile ukifanya mazoezi haya utafukuza maradhi katika mwili wako. Nasaha yangu kwenu nyinyi na kwa wote Waislamu ama wote katika wanadamu wanaoishi juu ya mdongo wa ardhi, wasiache mazoezi haya tunayofanya, na wajilazimishe kuingiliana na mazoezi ya kiroho ambapo kwamba ni qiyamul layl. Wa ila huna antahi, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, as'adallahu awqatakum wa ila al-liqa.